Kulingani. Yes. What is it? Yes. Nataka kuwauliza. Aendelee ama siendelee? Okay. Kulingana na masala mazima ya afya. Kuna kitabu wanakiita RAF. Tulikuwa tumekubaliana nao watujengee hospital. Wamejenga dispensary na ukipeleka mgonjwa mahututi anakufa kwa sababu hakuna hewa. Kijikorido. Na hiyo tutajaribu tupige vita paka tuhakikishe hii hospital imejengwa. Mabarabara walikuwa wametuahidi, lakini kila ukiwataja wanakuambia masala ya barabara ni serikali. Ukifuata serikali wanakuambia base. Kwa hivyo kati yao wawili wana mchezo wa panya na paka. Mmoja wao anataka kula mwingine. Kwa hivyo mimi ninasema hivi ndugu zangu. Kampuni ambazo zinakuja huku, hatujakataa madini yasichimbwe. Lakini yachimbwe kwa hali ambayo inastahili. Kuna ndugu zangu ambao wako hapo wamewachwa hapo Vumbu, Miembeni na Kibaga. Kuna maji ambayo kuna zile dams ambazo zimefungwa kwa ajili ya kusafishia madini. Hayo maji sasa yamekuwa ni tishio kwa maisha ya mwanadamu. Tumewahi pia wanyama wameanza kunywa hayo maji, wengine wanazaa wanyama walio na midomo iliyo upande. Kwa hivyo serikali iko haja ya kuwa iangalie zaidi. Pakifikia hapo, ile Kwale haitakuwa Kwale tena, kwa sababu wao leo wanatoka hapa, kesho kutwa wanaenda sehemu nyingine, wanahitaji kuchimba madini, na hali itakuwa ni mbaya, mbaya na mbaya zaidi, tofauti ya hivyo.